Natoa mfano kwa mfano, tuseme kwa mfano mfano, tumechanjwa sote. Lakini kumbe chanjo ina matatizo. Sote sote tukawa tupo tu nchi nzima tu. Baba, nasema mfano, nani atasaidia taifa sasa? Siangalau kupatikana ambao hatuchanjwi, ikitokea la kutokea tuwasaidie, angalau kuwanywesha uji. Namwambia kunywa uji baby, nilikwambia usichanjwe ukanibishia, lakini kunywa uji uko. Angalau msitulaumu kwamba sisi ni wabaya, ni waasi. Hapana, atupeni nafasi.